Yamani, ina maana jamani kukaribisha pia kwa mimi. Yamani, vifaranga vyangu vya kuku vieni. Eti vyangu mimi. Vifaranga vya kuku yangu vieni. Ha, mimi hujamaa inaonekana ni juye. Hujamaa mimi nimemkaribisha kama ndugu. Leo vifaranga vieni. Inaonekana ni chozi akili bwana. Hujamaa mimi. Mimi ni tutafikisha nambari. Kuku wangu alikuwa na vifaranga kama vyote. Mimi sasa hivi nimepotea. Yamani, mtu inaonekana ng'ombe ani nyoe. Namfuatia huko huko. Maana huyu jamaa anazidi. Isije kawa kero. Nux, bala. Bala. Wai, twende bana. Mayo hai mtu. Unachukia kama tafungi. Ah, funga bana. Naambia nini? Naomba sagu wa Tanzania ndio naanza. Naona safi. Lakini nafika stage na mwa kushow love na ndugu zake. Tena dada zake. Ina maana mama kutoka kisha watoto wa mama mdogo na wanashow nao love. Ina maana mwenyekiti hapo pana mtu kweli? Pana mtu hapo? Mimi nimeshamwambia mdogo wangu akini apende kunisikia. Ah, mwenyekiti shida blaza nipendagi tu. Mambo gani haya tunachotana panjana? Nimekuja hapa kukupa report. Ukisikia ametokea mengine, ina maana usiponisikia na akakuelewa, mimi nitafanya hatua kwa nyumbani kwa. Kwa mengine mwenye kitu usije kanilaumu. Nimeamua kupa report mshauri ndugu yangu. Maana ndugu yangu hainisikii chochote kile. Hebu mnisikilize sasa. Kijana zungua huyu. Nishatumisha wasikiliza nyote wawili. Hebu usi nikaka. Laza kabisa toka yeye mimi nikaka. Nisikilize sasa. Unajua kama ni kaka hapo. Hajawahi kukusemea vya uongo. Unasikia? Hajawahi kukusemea vya uongo. Unatakiwa msikilize kaka yako. Wazee wa zamani walisemaga hivi, sio sikia la mkuu, atasikia la nani sasa? Na huyu ni kaka yako. Anazingua sana kiafya. Kiena bomba na zingua sana tu. Wewe msikilize sasa. Mimi naamini nimeongea neno langu la mwisho. Umenielewa? Kwa mimi nasubiri maamuzi kama hatobadilika. Nitakachofanya mwenyekiti na boss ni laumu. Pia usinilaumu. Mazao ni wivu tu. Anaanza mimi mambo ya wivu bwana. Wewe ni kaka. Na kama ni kaka yako, yani kama nakusikilia wivu, ndio vizuri. Ukimwona mtu amsikilia ndugu yake wivu, sio yani akupendi hivyo. Yani anakuona anaingia vibaya. Yani hali yako ya zamani na hali ya kisasa ishakuwa tofauti. Unasikia? Kwa unatakiwa ubadilike. Unatakiwa umshike, yani umsikilize kwenye safa moja. Kwa hiyo kaka yako ashakwambia vipi? Haja amefika hapa kwangu. Yani umeonekana umeshindikana. Kijana wangu sikia. Wewe huyu ni kakako. Unatakiwa umsikilize. Kakako hataki uingie kwenye matatizo mdogo wangu. Mimi kama babako, mimi kama kakako, na mimi kama babu yako, mimi mwenyekiti hapa. Ni vipi?
Unasikia kile sasa hapo ndo? Anataka uongee na mwanamume mmoja mdogo wangu. Uje bwana. Karibu. Asalamu alaykum. Sio ina zaidi.